Mtazamaji wa Furaha TV, kwa hivi sasa baadhi ya wananchi na familia wakiwa bado wako nyumbani kwa OCD Awadhi Chiko ambaye alifariki dunia hapo jana. Kwa ajili ya kuzungumza na ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia na wakazi wa maeneo haya kwa namna gani ambavyo wanamfahamu. Nashukuru. Kwa majina naitwa Happiness Emmanuel Mwakiami, ni askari polisi, ni inspector wa polisi, niko kituo cha polisi cha Ng'ombe. Awali hapo niliwahi kusoma na marehemu kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7 katika shule ya msingi Zanaki Sekondari. Lakini baada ya hapo wakati tulikuwa tunaishi Upanga, tumaliza darasa 7, babangu akawa amestaafu, tukawa tumehamia huku Mwananyamala. Baada ya kuhamia Mwananyamala tukawa tunaendelea kutembeleana, ndipo marehemu baba yake akawa ameniona baada ya kumaliza form 6 akaweza kuniingiza katika jeshi la polisi ambapo napohudumu mpaka leo hii. Kwa hiyo Awadhi ni zaidi, pamoja nimesoma naye, lakini ni zaidi ya kaka, ni ndugu yangu na ni bosi wangu. Tumepoteza mtu muhimu sana, mtu kiungo, alikuwa na upendo, kiunganishi na kila kitu. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kumpokea, ampunguzie adhabu za kaburi. Kabla taarifa za kifo chake ulizipata ukiwa wapi? Kwa sasa tuko katika mafunzo yanaitwa utayari polisi Ukonga. Tukiwa pale kwenye mazoezi tuliweza kupata taarifa, nilipigiwa simu kwa sababu wananijua ukaribu wangu mimi na yeye. Kanambia Happy, kakako alikujaga utayari pale, tunasikia amepata ajali hapo maeneo ya mwisho wa lami na ninaposemekana amefariki. Kweli baada ya kufungua magrupu, baadhi ya magrupu ambayo tulikuwa tuko naye pamoja, kuna grupu linaitwa Chanika Family, ambapo hilo Chanika Family ni grupu la wakazi maaskari polisi wenye makazi ya kudumu Chanika. Kweli baada ya kufungua nikaona picha yake ile ya ajali na kuona taarifa zinaendelea, ndio hivyo tukaanza kulia pale, tukaombewa ruksa, tukaja zetu hapa msibani. Jana tumeshinda hapa, leo tumeamkia pale barracks polisi, tumeenda tumeaga na hatimaye sasa tumekuja kwa ajili ya ibada ya mwisho, na ameondoka, ameenda kuzikwa huko makaburini Kisutu. Nje ya kazi ambayo alikuwa anaifanya, alikuwa ni mtu aina gani hasa? Nje ya kazi ambayo alikuwa anafanya. Nje ya kazi alikuwa anaifanya, Awadhi alikuwa mtu mwema sana, mcheshi, mtu mwenye utani, mtu mwenye kusikiliza shida za watu, mtu mwenye upendo, mwenye huruma. Yani huwezi ukamwambia shida yako akaacha kukutatulia. Kwa kweli yani ndio hivyo, tumepoteza. Mungu ameamua kumchukua, lakini alikuwa mtu mwema sana, mtu mwenye upendo, mwenye huruma, mwenye kusaidia watu. Yani hivyo, yani ana sifa nyingi sana, lakini zaidi ni upendo na huruma na kusaidia watu. Pole sana. Asante, nashukuru. Asante. Mtambulisho unaitwa nani na mkazi wapi? Naitwa Bella Tibaijuka, nimetokea Kimara. Ndio. Tuambie, una ukaribu gani na OCD Awadhi Chiko? Huyu mimi nimesoma naye Zanaki Primary. Tulikuwa na umoja wetu, kwa ndio maana tumeendelea kuwa pamoja. Taarifa za kifo chake ulizipata ukiwa wapi? Kwenye group la shule Zanaki Primary. Ni huzuni kwa kweli, kuondokewa ni huzuni. Watu wanaweza kuwa wanataka kufahamu sasa namna gani ambavyo alikuwa anaishi na watu, karibu wake ulikuwaje? Nje ya kazi au ndani ya kazi? Kwa kazi kwa kweli sifahamu vizuri, lakini huu umati wa watu unaweza kukudhihirishia yeye alikuwa anaishi vipi na watu. Yaani hili ni jibu tosha. Mimi nilitosha kusema hivyo. Pole sana. Asante.